Alright, welcome back. Thank you for staying with us. You're watching Maisha Prime News. My name is Rita Karen Chubet. It is time for education segment. Have a look. In our journey to bring you the education segment, we focused on Makokhwe Primary School. Mr. Mchelule, the head teacher of Makokhwe Primary School in Matungu Sub-County, Kakamega County, recently shared insights about the school's educational journey. Naitwa Mr. Ali Mchelule, Mwalimu Mkuu wa shule ya Makokhwe Comprehensive School, nikiwa Mwalimu Mkuu. Katika hii shule, nimeingia mwaka 2022. Nikichukua nafasi hii kutoka kwa Mr. Alex Wekesa ambaye alirudi Bungoma County, na mimi nikija hapa on promotion from Makunda penye nilifanya kazi kama deputy for 12 years. We are now CBC compliant school where we have up to grade 8, and we are also now next year we shall be having grade 9. With a rising student population, Makokhwe Primary School has excelled academically. Kwa masuala ya akademia, shule imekuwa ikifanya vizuri. When I came here, the mean score was at least lower, key to 203. But when the last exam, KCP, we had an improvement of almost 13. So the school ended at 213, which was an improvement. Although the performance was low, but it shows a positive improvement. While also prioritizing the development of students' talents through various co-curricular activities. Co-curriculum huwa anafanya tuachi nyuma, tunashiriki. Kama first term, sana sana huwa athletics. Tuna watoto wameenda mpaka regionals. The county has contributed to the school's infrastructure by providing classrooms through the CDF and KESP, creating a conducive learning environment to accommodate the growing number of students. Madrasa tunayo. The county government will construct up a 5 classrooms that we normally use them. Na tulikuwa na CDF pia ilikuwa imejenga madrasa mengine manne, na kuna pia ile ya KESP, hiyo program ya KESP ilikuwa imejenga pa madrasa mawili. So we infrastructure, we are not very much hit, we are at least better. Unless maybe the enrollment will be higher than above 1,000, hapo ndo tunaweza kuwa na challenge kidogo. As per now, the CDF has given us one class, and the ministry will also give us another class for grade 9, which means the class are finished, then we shall also be better. The head teacher urged stakeholders to support further infrastructure development to enhance the learning and training experience of students. Muombe paka tuombe tu kwa sababu bado tuna vitu ambavyo tunahitaji shuleni. Mfano kama kwa wakati huu mambo ya CBC yanahitaji mambo mingi. Hizo vifaa ambavyo vinahitajika bado hatujavipata. Kama tunataka basketball, mahali pa kuchezea hockey, lakini unapata labda uwanja ni mchache. Mambo kama swimming, unaona? Inabidi ukitaka labda watoto wafanye mambo kama hayo, you plan, you take them outside. Utafute pa mahali kuna kidimbi cha maji ambao watoto wanaweza ogelea pale. And maybe the distance is too long ambao huwezi peleka watoto. Na wazazi inakuwa ni ngumu kwa sababu it will involve some cash. Either you hire the bus, kubeba watoto mpaka huko, inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo kama serikali ama wahisani wengine wanaweza jitokeza, wanaweza tusaidia sehemu kama hizo. Na pia hapo umeona our administration block is very small, na kuna mambo ambayo inahitajika mengi. Kwa hivyo tunaomba kama wahisani wanaweza patikana watujenge kama administration block, itakuwa vizuri na staff room.
na pia kuna pia mahitaji kama library hatuna. Tukipata pia mwenye anaweza tusaidia upande wa library tutashukuru sana. Madam Grace, the deputy head teacher, emphasized the critical role of discipline in achieving success. Naitwa Madam Grace Akinyi Mtimba, nikiwa naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii ya Makokhwe Comprehensive School. Nataka kwanza nishukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii ili nikaweze kuwatumikia wale ambao wanahitaji usaidizi wangu. Jambo jingine, mahali popote kufaulu ni lazima nidhamu iwe ya hali ya juu. Na nataka niwashukuru walimu wa shule hii tunapoongozwa na Mr. Mchelule kuiendeleza shule hii. Wameungana nasi, wamenishika mkono kuhakikisha ya kwamba nidhamu hapa shuleni inakuwa ya hali ya juu. Kila ambacho kinatusaidia mno, tuko na mwalimu ambaye anasimamia idara ya guiding and counseling, Madam Hawa Malala. Yeye pia amekuwa ni wa msaada kwangu, kwa sababu wakati tunakuwa na changamoto ya nidhamu, yeye hushikilia nafasi hiyo kwa kuongea na wanafunzi wahusika. Na tunaungana pamoja kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba shule yetu inatia fora. While senior teacher Mr. Mchanji outlined strategies implemented to prepare students for the upcoming examinations. Kwa jina naitwa Michael Mchanji. Mimi ni kama hapa ni kama senior teacher wa shule ya Makokhwe. Natoa shukrani zangu kwa kunipatia fursa hii ili kueleza machache kuhusu mpangilio ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba mitihani inayokuja muhula huu wa tatu ni ambayo inafanywa na wanafunzi na inafanywa inavyostahili. Kwanza kabisa nianze na grade ya sita ambayo tunatarajia kwamba watafanya mtihani wa kitaifa mwezi ujao wa Oktoba utakapokuwa unakwisha. Hivyo basi tumeanza matayarisho mapema muda ulipoanza. Wanafunzi wa grade ile walianza kufanya marudio ya mitihani ya KPSEA ya hapo awali, yani ya mwaka 2022 na mwaka 2023. Marudio yale yanatarajiwa kwamba yaweze kuwapatia wanafunzi hawa ile changamoto ya kufanya marudio ya kazi za awali. Pia wanafunzi wale waweze kupata ama waweze kukumbana na ujuzi wa kushughulikia maswali mengi ambayo hapo awali walikuwa hawajakumbana nayo. Appreciation was extended to the teachers for their dedication. Nataka pia niseme ya kwamba walimu wengine pia hawajaachwa nyuma. Wao pia katika madarasa ambayo wanasimamia wanahakikisha ya kwamba wanafunzi wana nidhamu inayofaa. Wazazi wa shule hii ni wazazi ambao wanajua masomo ni nini, kwa hivyo wao pia hawajaachwa nyuma. Na walimu wengine wote ambao tunashirikiana nao kuhakikisha kuwa tunafanikisha malengo ya shule hii. Nawapongeza sana. Antonio Sundwa, Maisha Prime, Maisha TV.